Waswahili wasema duduvule ushikilia bila kuacha mpaka kutoboa mti. Basi huo ndio ule mfano wengine walimvika Kofi Annan wakati alipozuru Kenya hapo juzi ili kupiga msasa zile hatua ambazo zimepigwa katika masuala ya amani. Waeledi wa siasa kwa upande wao wanaimulika ziara ya Annan katika mtazamo tofauti, nao ni uwezekano wa urais wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto ambao wana kesi ya kujibu katika mahakama ya Hague kwa makosa ya jinai, kujiimarisha kwa chama cha TNA na kuchumbiwa kwa William Ruto kunatoa sura kamili ngoma ya mwaka ujao itachezwa vipi. Lakini jinamizi la kesi za Hega au idara ya mahakama humu nchini itakapo pasua mbarika iwapo Uhuru na Ruto wanafaa au hawafai kuwa debeni, itakuwa na athari zipi katika ulingo wa siasa? Ni uchambuzi huu ndio anatujuza zaidi Munira Muhammad katika makala ya Kinyang'anyiro Ijumaa hii. Kofi Annan alikuwa hapa nchini kuangazia hatua tulizopiga katika kujitanzua kutoka minyororo ya lile lindi la giza tulilojiingiza mwisho wa mwaka 2007. Lakini waeledi wa siasa wanaitazama ziara ya Annan katika mtazamo tofauti. Wanaifungamanisha na kinyang'anyiro cha mwaka ujao na hasa uwezekano wa Uhuru Kenyatta au William Ruto kumrithi Mwai Kibaki. The Kofi Annan trip must be read alongside the Hillary Clinton trip, because the message they carried was the same, that one, these people are suspects, and it is only in Kenya where suspects are seen to manga around, even trying to persuade people to elect them as leaders, actually to occupy the highest office in land. It's only in Kenya where suspects can do that. Anywhere in the world, they are in jail. And so these guys are telling us, hey, you elect these suspects, we'll have a problem with you. Uhuru Kenyatta sasa ameimarisha chama cha TNA kinachoibua mawimbi si haba. Naye William Samoei Ruto alivyokumbatia ufuasi na ushawishi bonde la ufa si siri. Ni ajabu kwamba haonyeshi wasiwasi wowote kuhusiana na ngoma ya mwaka ujao, licha ya kwamba Aprili 17 wana miadi na mahakama ya ICC. Ni muktadha huu ndio unawatia tumbo joto jamii ya kimataifa. Neither President Kafa or I would want to comment on it in detail, but of course there are implications which everyone needs to ponder. Sijawahi kusikia jirani moja akisimama akisema ya kwamba Uhuru Kenyatta akichaguliwa hatutafanya kazi na yeye. Umesikia jirani wetu akisema hivyo? Haya basi tuendelee, namba mbili nimeweza. Sijawahi kusikia Mwafrika isipokuwa wale watalii walikuwa hapa. Sijawahi kusikia viongozi wengine wakisema Uhuru Kenyatta akichaguliwa hawatafanya kazi na yeye. Mumesikia nini? Basi kama hao wengine hawataki kufanya kazi na sisi wakae, hata mimi sina haja na hao. The people of Kenya are competent to elect their own leaders. They know who or who not to elect. When Kofi Annan came into town, he had a long meeting with the CJ. When Hillary Clinton came into town, she had a long meeting with the CJ, in which the foreign affairs minister was locked up in a car, was disallowed entry into this particular meeting. And the reasoning was that there has to be a separation between the executive and judiciary, which I think was just politics. The question is, are they talking to the CJ to see whether the judiciary can actually stop these two guys? We don't know. Uamuzi katika mahakama kuu iwapo Uhuru Kenyatta na William Ruto watakuwa debeni unasemekana utaibua mawimbi makubwa na utabadili mpigo wa kinyang'anyiro kijacho pakubwa. Historia inasema sura na umbo kamili na muungano utakaochukua uongozi hapa nchini uanza kutokea miezi mitatu hivi kabla ya uchaguzi mkuu. Viongozi wale ambao wamekutana ati ndio wapange ni njia gani ambao wataweza kupingana na mtu mmoja. Si ndio mmesoma kwa gazeti? Mimi nataka niwaambie hivi na nimesema.
mimi nikiwa viongozi wa Jamhuri ya Kenya, na nimesema wazi ya kwamba mimi nitafanya kazi na viongozi wenzangu. Inasemekana huko sijui fulani anaongea na fulani, huyu anaongea na yule, yule amekutana na Mungu. 5 years, well, since he told us he'll do the katikati thing, maybe God has said give it to this guy. Je, kuna uwezekano wa ziara nyingine ya Kofi Annan? Pengine mkondo wa siasa ndio utaamua, na uamuzi wa Uhuru na Ruto watafika au hawatofika debeni utabadili mpigo wa kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Imesemwa katika siasa lolote lawezekana. Munira Muhammad, makala ya Kinyang'anyiro, KTN leo.